For the last time, wacha niwakumbushe, Afrika ndio kusema. Sana sana the capital city of Africa, which is Kenya. Kuja Kenya ujione hizi vitu. Tembea Kenya, explore Kenya, visit Kenya, market Kenya. Buda, unataka kitu ingine gani? Hizi vitu zote zenye unaonanga kwa mbulu, ziko Kenya. We welcome you all, bana.